Na boti iliyotengezwa kwa kutumia plastiki imezinduliwa katika kaunti ya Lamu. Boti hiyo iliundwa na Ali Skanda ambaye pia ni nahodha, imeng'oa nanga kuelekea kisiwani Zanzibar. Lengo lao ni kuhimiza watu wazingatie mazingira safi baharini. Safari hiyo ya kilomita 500 itawachukua muda wakati ya siku 12 na 14. Jahazi la boti hilo lililotengenezwa kwa kipindi cha miaka miwili liliundwa kwa ushirikiano na shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa kulinda mazingira UNEP.